leo katika ghafla hii, na nataka nimshukuru PS Kipto kwa sababu ameunganisha mashirika 28 wakiongozwa na WWF, hawa watu wa World Wide Fund for Nature, ili kuweza kupanga mambo ya mazingira ya forest hii yetu ya Kaptagat. Nyinyi mnaelewa, tuliamua ya kwamba kwa sababu ya changamoto ya kupatikana kwa kiangazi ambayo inatutesa, inatuletea maafa ya mifugo yetu na inatuletea hasara mingi na inatusababishia kukosa chakula. Baada ya kiangazi inafuatana na mafuriko. Hiyo changamoto yote inaletwa na mambo ya mazingira. Na ndio sababu tumeamua kama serikali ya kwamba tunapanda miti bilioni 15 Kenya kwa miaka 10 ijayo. Katika harakati hiyo ya kupanga ama kupanda miti bilioni 15 hapa Kaptagat, mimi nimefurahi ya kwamba tayari miti karibu 2 million imepandwa.